ya hiyo kwa sababu yeye ni mkulima. Lakini kuna wengine hapa hawana shamba. Wanataka bei ya unga ikuje chini. Sasa iko competition kwa wale wanataka bei iende juu wakulima na ile bei wanataka ikuje chini wale wa consumers. Sasa na mimi niko hapo katikati. Na balance hawa na balance wale. Kwa hivyo wewe John wacha nitabalance tu pole pole mpaka tuelewane. Si ndio? Si ni mzuri pia kukumbuka wale consumers. Si nyinyi ni watu kwanza nyinyi watu wa Bungoma ni watu wa maana sana. Ile bei ilikuwa inanisumbua watu walikuwa wananifanyia maandamano. Ati unga ni 200 sijui na ngapi. Nyinyi mmefanya bidii. Mungu ametusaidia mvua. Tumewasaidia na mbolea. Sasa hii unga imekuja hapa 100. Na saa hii nataka tena kuteremuka kuja chini. Mnataka ifike ngapi? Sasa ikikuja chini zaidi hawa wakulima wataniua tena. Sasa nitangangana na hawa. Wacha ni muite deputies. Bungoma hii Bungoma ikae kama city. Iwache kukaa kama kijiji. Ama mnasemaje? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Vile vile tumekubaliana maneno ya stima, nimepanga mambo ya stima ya hapa inaendelea nikiongea na nyinyi. Maneno yale mengine yote tumekubaliana. Mimi nataka niongezee vijana wa hapa Bungoma. Ya ndani ya mwezi moja ile program ya vijana ya mtaani munisaidie kupanga mambo ya kupanda miti na mambo ya solid waste management. Itaanza hapa Bungoma vile itaanza katika sehemu zingine za Kenya. Na nyinyi kama vijana mutajumuisha katika hiyo mpango. Hii stadium yenu itakuwa FIFA certified. Hapa inaweza kuchezwa meji ya kimataifa hapa Bungoma. Na nyinyi mutakuwa wenyewe hapa. Ya pili, nimesema vile vile hapa tutaweka mataa, ile floodlight, mpaka mchezo inaweza kuendelea hapa usiku. Sinamna hiyo? Lakini siyo ile ya night running, mchezo ya mpira. Sinamna hiyo? Jambo la tatu. Aya, nimeambiwa maneno ya soko. Hii soko mimi nitatengeneza kwani kazi yangu ni nini? Ya mama mboga mimi nitapanga soko yenu sawa sawa. Asanteni sana. Thank you very much. Niko na mambo mengine mengi ambayo tumekubaliana. Mimi nimemwambia huyu bwana Masali ya kwamba hii maneno ya shule yetu hapa ile DEB ati iko na wanafunzi karibu 5,000. Mimi nimemwambia kabla sijaondoka hapa nitamwacha na shilingi milioni 5 aende apange mambo. Tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana? Kuna vile vile maneno hizi inaendelea. Kuna maneno ya Bungoma Technical ama National Polytechnic. Nimekubaliana na hawa waheshimiwa. Pale pia tunajenga hostels ya vijana wetu hapa. Ndio vijana wasiangaike wakati wanatafuta mambo ya masomo katika Bungoma National Polytechnic. Asante sana. Mheshimiwa Bifoli, senator wetu wa hapa Bungoma. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni vijana mahasla kutoka chini kwenda juu. Vijana, mimi sina mengi ya kusema. Njia. Sisi kama watu wa Bungoma, hatutarudi nyuma, hatutaregarega, tutatembea na wewe, upige miaka yako 10, inayofuata tutapatia papa wa Roma. Mimi naitwa Mheshimiwa Tandi, natoka sehemu ya Nyanza, Alego Usonga constituency, na rais
tumefika hapa na wewe. Watu ya Bungoma, hii stadium yenu itakuwa FIFA certified. Hapa inaweza kuchezwa meji ya kimataifa hapa Bungoma, na nyinyi mtakuwa wenyewe hapa. Ya pili, nimesema vile vile hapa tutaweka mataa, ile floodlight, mpaka mchezo inaweza kuendelea hapa usiku. Sina namna hiyo, lakini sio ile ya night running, mchezo ya mpira. Sina namna hiyo. Jambo la tatu, hata na tuwache kuagiza sukari kutoka nje, tuwasaidie wakulima hawa wazalishe, wapate pesa, na tuwe na nchi ambayo inaweza kujisimamia kwa mambo ya chakula. Watu wa Bungoma tumeelewana jameni? Bungoma tumeelewana? Basi mimi nataka niseme asante sana Bungoma. Mimi sitaenda sana, nitarudi tena. Si niliwaambia baada ya miezi miwili nitarudi? Si nimerudi? Narudi tena kupanga mambo ya maendeleo mpaka Bungoma ibadilike. Oriomuno, Nyasaye mulinde. Mungu wabariki sana na nawapenda sana. Eh?